Ya juma moja baada ya mkasa wa moto katika soko la Toi jijini Nairobi, ujenzi wa vibanda umeanza upya kufuatia mswada wa viongozi na wahisani. Haya yanajiri baada ya gavana wa kaunti hiyo Johnson Sakaja kuahidi serikali itapiga jeki ujenzi wa soko hilo, huku akiwaahidi wafanya biashara kutotozwa kodi za kila siku kwa miezi mitatu ili kwanza waweze kudhibiti hasara iliyowakumba kufuatia ajali hiyo ya moto iliyowaua watu wanne. So far, there was an intervention from various agents, various people, including Right Honorable Raila Molo Odinga, which gave us money to buy building materials. Leo tumekuja hapa ku just support our traders. We are very happy that they are rebuilding. In fact, ukiangalia kila kibanda iko na iron sheets, and this is courtesy of the support they received from the governor on Saturday, that we brought over 4,500 iron sheets and nails to support them rebuild. Sisi ni waadhiriwa, tumepoteza mali ya pesa mingi sana, tumekaa kwa hii soko miaka mingi, na ile pesa imepotea hapa ni vile hatuwezi ongea. Lakini tunaomba tu tuone kama tutapata usaidizi, tuendelee kushikilia familia zetu. Kuna loans mingi tumechukua. Unajua hii moto pia last year kitu kama ilikuwa June, May, June pia tulichomekea the same. So tulihave kuchukua loans. Nimekaa hii soko miaka 12, nilikuja nikawa msichana mdogo, na huu moto si moto wa kwanza. Moto wa kwanza ulianza 2007, moto wa pili ukakuja 2013, moto wa tatu ukakuja 2019, moto wa nne ukakuja 2023, moto wa tano ndio hii sasa hii ya mwisho imekuja 2024. Hilo kwangu naomba ni azingatie kabisa, kwa sababu hata tutengenezwe mzuri aje without usalama kulinda hiyo mali, nafikiri is nothing.